Coca-Cola, Vuta Mkwanja. Kunywa sasa Coca-Cola, Vuta Mkwanja. Coca-Cola, Vuta Mkwanja. Vuta Mkwanja. Yani we mchana usiku hata asubuhi, iwe moto baridi aisumbui. Sprite, Fanta kama ujui. Sasa unashinda na mkwanja kautambui. Coca-Cola, Vuta Mkwanja. Kunywa sasa Coca-Cola, Vuta Mkwanja. Vuta Mkwanja kuanzia shilingi 2000 hadi shilingi 10,000 na soda ya bure papo hapo. Pia unaweza kujishindia zawadi kubwa ya shilingi 100,000 hadi milioni 1 moja kwa moja kutoka kiwandani. Nunua soda ya Coca-Cola, Fanta au Sprite zenye ujazo wa mililita 350. Fungua kizibo, bandua chini ya kiganda kilicho chini ya kizibo na utaweza kubahatika kujishindia fedha taslim na flana au soda ya bure. Diamond Platinum hapa na kunywa Coca-Cola daily. Nashinda Mkwanja kinoma.